Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona, Biblia inatueleza kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kama unavyoona, hili ni eneo la pekee sana ambalo kanisa la UDOM West kupitia wanatukasa wamejiorganize na kufanya kazi ya pekee sana mahali hapa kwa lengo la kusafisha eneo la uwanja kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kama unavyoona, hili ni jambo ambalo kwa namna ya pekee limekuwa ni mbaraka mkubwa sana kwa watu wote. Naona vijana wameamua kumtumikia Mungu kwa namna ya pekee na kwa moyo wa ukunjufu kabisa. Kazi imeanza na usafi unaendelea kwa ajili ya maandalizi ya eneo maalum la ujenzi wa kanisa. Hili ni jambo ambalo ni la pekee sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja mtazamaji, kwamba katika ufanikishaji wa kazi ya Mungu moyo unahitajika. Lakini katika ufanikishaji wa kazi ya Mungu uvumilivu unahitajika. Halikuwa jambo la kawaida sana katika kufikia hadi hatua hii. Maana ukiangalia kuna baadhi ya watu hadi wamekumbana na maswali kwamba sasa ninyi mnatoa injili hii, je, mkiondoka hawa watu watakaopatikana mahali hapa wataabudia wapi? Lakini kumbe hili swali lilionekana la kawaida, lakini kumbe ni swali ambalo limekuwa la msingi sana. Na kwa sasa tumeona kwamba Mungu ameweza kufungua njia ya pekee. Hizi ni hatua ambazo ni za mwisho kabisa katika maandalizi ya eneo hili. Na baada ya eneo hili kukamilika, muda sio mrefu kanisa litaweza kusimikwa mahali hapa na jina la Mungu litaweza kutukuzwa mahali hapa. Na hii ndio tunaona uhalisia wa kile ambacho Kristo mwenyewe alikieleza, ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na mkiwabatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Natazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Ubarikiwe sana. Naam. Ndugu kiongozi, nipende tu kuuliza swali moja ya kwamba naona mmejiandaa vyema kabisa na mnafanya kazi kwa ushirikiano. Lakini nikiangalia na kutathmini vifaa mnavyovitumia viko vya kiwango cha chini sana. Ndio. Ni nini mnachoenda kufanya hapa na ni mbinu gani ambayo mnaweza kutumia ili muweze kusimamisha jengo hapa? Kama unavyoona vifaa sio shida. Yapo ni vichache lakini ni vya ufanisi. Vipo katika viwango vya ufanisi. Kwa namna kama unavyoona kuna hatua zinaendelea kufanyika za kutoa visiki pamoja na miti na hatimaye eneo likishakamilika kuna vyombo vingine vya kisasa ambavyo vitatumika zaidi katika kukamilisha kazi hii. Naam. Umesema kwamba nyie ni washiriki wa kanisa la Adventista Sabato UDOM West, ukishirikiana na UDOM East. Mmepata mdhamini ambaye atawadhamini kusimamisha jengo hapa au nyie wenyewe mjichanga ili kuweza kusimamisha kanisa hapa? Hapana, kama unavyojua kwamba Mungu yeye ni mwema na yeye ni mtendaji mkuu katika maisha yetu. Katika eneo hili tumeweza kupata ufadhili wa pekee kutoka katika shirika la Kibidula ambao ndio wana mpango wa kuja kusimika kanisa mahali hapa. Kwa Mungu ameweza kutenda kazi kwa namna kama hiyo. Basi nikutakia asubuhi njema na nikutakia usimamizi mwema wa majukumu ili muweze kukamilisha usafi katika eneo hili ambalo linatarajiwa kusimikwa kanisa katika viwanja vya wapi? Ya sansa. Unawaambia nini wasikilizaji na watazamaji ambao wanakusikiliza na kutazama kwa sasa? Nawaambia wasikilizaji na watazamaji kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hebu uwe sehemu ya mkono wa msaada katika kuvuna mavuno hayo.